unalizungumzia vipi? Nimemsikia sana na mimi mimi ni Muislamu, lakini masuala ya kidini kwa kuwa shehe yupo nitamwacha yeye aendelee kutufafanulia zaidi, lakini mimi naangalia kimaumbile zaidi. Unajua tuko tofauti. Nadhani mpaka nafasi hii ni mwanamke ni ngumu sana. Mwanamke akitulia na mwanaume mmoja anatulia tofauti na mwanaume. Sasa unaweza kusema kujizuia, yes, kuna watu ambao wanajizuia kwa sababu nyingi tu. Kuna moja, kuna hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa wacha Mungu, kuna vitu kama maradhi, kuna wakati mwingine ukali wa mwanamke uliokuwa naye. Lakini ukweli ni kwamba ukiuitikia mwili kimaumbile, tuko tofauti. Ndio maana unaweza ukawa unamsindikiza mkeo anapanda basi anakwenda Mbeya. Kabla hajapanda lile basi, wewe unaweza kujikuta unafanya mipango, lakini mwanamke anaweza akakusubiri hata ukaenda ukarudi.